Mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio ule umoja wa Kenya, bwana Raila Odinga, George Wajakoya, Bimata Karua, Eugene Wamalwa wa Kalonzo Msioka pamoja na viongozi wote wa muungano wa Azimio umoja wa Kenya umeweza kutua katika afisi za tume ya upelelezi hapa nchini ya DCI ili kuja kusimama imara na mmoja wa viongozi wao ambaye ni Maina Njenga, ambaye ni aliyekuwa kiongozi wa Mungiki hapa nchini, ambaye sasa hivi ameweza kufikishwa katika tume ya DCI kuweza kujibu maswali kwa kila ambacho kinasemekana kwamba silaha hatari pamoja na miadarati aina ya banki iliweza kupatikana katika shamba lake. Hivyo basi amekuwa akitafutwa mpaka ikaweza kufika siku ya Jumatano tarehe 25, kipindi ambapo aliweza kuamua kuweza kujisalimisha kwa maafisa wa polisi, na hivyo basi ameweza kufikishwa katika jumba la DCI upande wa Kiambu Road ili kuja kuandikisha taarifa mbona vifaa hivyo viliweza kupatikana kwa shamba lake. Hata hivyo, wafuasi wengi wameweza kumiminika kuweza kuhakikisha kwamba kiongozi wao hafanyi vile lolote. Kumbuka kwamba kipindi cha mazishi yake Mukami Kimathi aliweza kushangiliwa huku Wakenya wakisema kwamba huyu kiongozi hataenda mbali bila kuweza kuwekewa kosa ili kuweza kukamatwa. Lakini yote tisa, zidi kupiga subscription na rejea na mengi.